Dog Town Kings Wafalme Adakadabra moto sana. Oya pasta washa roster Adakadabra Mokorino na kinenda doing his work. Super director. This is the behind the scenes of Adakadabra. Adakadabra ni project kubwa, si ndio? Project kubwa moto sana. Moto sana. Ai jeje skuoni behind the scene. Ni behind the scene. Kama tuta, haka kuchi, magazina tuta, napenda anavyozungusha.